Hoteli nyingi zinaendelea kukadiria hasara kutokana na masharti ya janga la corona msimu huu wa Pasaka. Hoteli nyingi zikiwa zimesalia pweke katika fuo za bahari. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatueleza hali halisi kama ilivyo. Katika fuo za Jomo Kenyatta almaarufu Pirates, mawimbi yamesalia kupiga. Wakati kama huu idadi huwa imefurika sana na dakika za mwisho za watalii kubarizi na kupunga unyonyo, ila upweke ulioko hapa ni dhahiri. Hali ni sawia katika kaunti zingine za ukanda wa pwani, hasa Kwale, Kilifi na Lamu. Kibaba walichokuwa kitegemea wadau katika sekta ya utalii wameambulia patupu na kusalia kukadiria hasara. Hiyo ni vigumu kwa vile biashara kama hii tunategemea sana hizo cash flows zikiingia, tunafanya nayo mambo mengine, tunajitayarisha kwa wageni ambao wanakuja. Kwa hivyo kweli itatuathiri kabisa. Wanafanya ile kazi ya kila siku ambayo ni upate riziki leo, ule leo, na kesho inamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hali imekuwa ngumu. Ukiangalia sana ma waiter na ma waitress wamepoteza ajira. Now at the moment you've had to lay off like employees, like about 70% of the employees we had, just to cut down on the cost and all that stuff. Yote haya wanadai yamechangiwa na masharti ya hivi punde yaliyotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta, hasa kutoingia au kutoka kwa wakazi wa kaunti tano, likionekana kuwa mwiba, kando na usafiri wa ndege na reli ya SGR kusitishwa. Good people, good environment, we really enjoying the ambience. Obviously it's a different weekend because of the COVID-19 issues. You know, we expected, you know, a few more people, but otherwise it's still great. It's a really good relaxed place. Kwenye hoteli wawekezaji walikuwa wamejitayarisha vilivyo kwa msimu wa Pasaka, lakini mambo haya kuenda sawa, na kwa sasa hivi idadi ya watalii katika mahoteli zetu iko chini sana. Waliosalia ni wachache, hoteli nyingi zikiandikisha tu 5% ya wageni. Juu ya hayo pia lazima ukumbuke kuwa ukosefu wa wageni inamaanisha staff nao pia lazima tuwapunguze. Kwa hivyo ninavyozungumza hivi, karibu 75% wa staff wetu tumewapunguza. Wamepoteza ajira, na pia vile pia wenye kupeleka stocks kwa mahoteli pia wamepoteza hizo nafasi. Kumekuwa na hali ngumu sana ya kiuchumi. Wafanyabiashara katika fuo za bahari na sehemu zingine za kitalii wamekosa mtaji ambao waliutegemea sana katika gurudumu la maisha. Wadau katika sekta hii sasa wakiitaka serikali kuwapiga jeki, hasa kwa kupunguzwa kwa ada mbalimbali.